whole process, all this is going on, in fact, was a famous thing. Zimbabwe also used to neutralize the fund and Venice conduct. This is the one which is seen in the front now. This is almost is almost complete. So they were already using this picture and also this one. These are the papers. The ones they are using to look at. Then you can see these are the ropes now. Even with a photo. Festas to me, we are not afraid to say. Naguza madawa za kulevya ambayo ni kinyume na sheria. Maelezo ni kwamba tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka huu masaa ya saa 1 za asubuhi katika eneo la Kamunga na ambayo iko hapa Kiambu County mpakani wa kulangua madawa. Tumeweza kupatikana madawa za kulevya ambayo ni bangi ambayo ilikuwa ni dola 150 ya dhamana ya shilingi 7,500 na hiyo imetengenezwa na 50 grams ya dhamana ya shilingi 8,500 na hiyo imetengenezwa ili kutumika kama dawa. Unakubali makosa au unakataa? Nakataa. Sisi kama timu ya security ya Kiambu tumeamua kwamba hatutakubali hii biashara kuendelea. Iko biashara ina mingi sana ya maana ya kufanya kuliko kuhusia watu banki na pia mambo ya mandawa. Na ndio nimesema tumeweza kunasa bangi kiwango ya 1,463. Hiyo ni rules ya banki ambaye ni kama hii. Sile tumenasa, hata zingine ni kubwa kuliko hizi. Na hapo hapo tukapata ile stones ambayo iko na value kubwa sana 13 na pia kiwango ya hii pangi yote ambayo tumeweza kusanya hii mandawa ni 1,500,000 dhamana yake. Na pia hapo hapo tukapata hii nini changa ambayo ni kiwango ya lita 2,000 na pia lita 2,900 ya kangara ambayo tumemwaga. Nataka kupeana onyo kwa wale wanauza hizi bidhaa hapa Kiambu. Na niseme kwamba hatutakubali biashara kuendelea. Tunafanya kazi sana na ile inaitwa County Security Committee na pia idara ya mahakama na wametusaidia sana kuhakikisha tumesafisha Kiambu kabisa. Na nasema si Kiambu peke yake, nchi mzima hakuna mahali itaruhusiwa watu kuwa na usua nini banki.